Wengi hatuna kwingi kwa kusema. Sababu labda tuonge kule kwa bunge ndani, tuonge kule kwa Twitter, lakini yeye anaongea kwa radio. Na akiongea kwa radio, kuna yale mambo anasema na sisi tunafurahia. He is a very good example. Kwa yule mtu ametoka chini na anaendelea juu. Alianza akiwa mtu ya bodaboda, akakuja akakuwa comedian Kameme, akaanza kazi ya Ikero, itakwate horozi wa Ikero. Eh? Ya sound system. Eh, na nikiwa kule kaunti ya Kiambu, Gavana Waititu alikuwa anampatia kazi, tulikuwa tunakutana na yeye huko. Akakuja hivyo hivyo akaenda kanisa ya Independent, akakuwa mtu Independent, akaanza kanisa ya JCM na sasa ako hapa. KG Bishop. Onaegoto tiaragia muno noto kwa admayaga o uguo o urioreka. Na age koruo onokono ero ni bishop. Atedukana ruga megiti. Ugiona hena kamwanya hitukana kio. Ugiona hena kamwanya oka nigetha tuharagiriria ndo aya buge. Moiga ikare goko. Aikare kanitha. Nie ngireu. Oguo ne kuonekana marenda we gukanitha. Uthie na mbere na gutuhoera. Waiga waigirie Kameme miaka 14 mithiru. Na ni daumire Kameme miaka 17 mithiru. Koguo tutiacamanirie. No ne ngui ni guthikiriria. Tondu muthuri uyu angiaria ni wega njuge. Ehde dama tumire ka message. Mena gatonye. Ngitumira gatonye tagaithia thikiriria na ugaithie kiengei. Na niki mutumira tagaithia thikiriria na ugaithie gatonye. Edeo ni January 2022. Ni hede turabia gwetha giti ya senator. Ule onile message ibere ni gatonye. Akimwira kiengei ni wageithio. Akiuria no. Nimoi slogan yakwa ya campaign yale. Ekau gitetiguo. Akirono wageithio akimuria no. Akemwira ni ekau akisokia kamukora Luhedo ni gudoni ni mudu no nginya twethane tondu akinyita njere yo giti ni ngwaga Ngemwandikira message Ngemwira Pastor Ben nidirikana kwa ri birthday yakwa mweri 31 na nijui ni gugutumira screenshot iyo Ngemwira tafadhali please Nie dadhima tu pastor jada gitegeke. Wajoke ili okejira. Nie nenda akola adhima. Dhiyo gede giti bere iko sawa. Niliingia ziku ingia. Kwa hivyo asanti sana bishop. Ya mwisho. Tumiongea sana na tukaongelesha rais na deputy president. Na mimi nikubalieni niongeleshe wale viongozi ambao tulichaguliwa. Sababu nyinyi ndio mulituchagua. Adwa Mount Kenya netokinye ikinyare mwethutha. Areithuo the mwatu thurire netokinye ikinyare mwethutha. Netosoke thutha wa hema twabe twarie tutige kuaneka na mbere ya muingi. Na your excellency drakumenyithie umuthi. Masenita mothe ma Mount Kenya. Muthenya wa Friday twinage ikaro kiria tugathie twaririe maundu maria tuigwite na maria marathie na mbere nigatha tuge na mugambo umwe tondu ithwe ni turakunyita baru sisi tunakuunga mkono wewe our deputy president na wale ambao wanataka uondoke kando ithwe tukeenda kwaririe president niwe twaragiria nigatha ugakinyihoro makweherie guo ri marenda nie mubuge jaragirie mubuge mwenzangu Adegati gera mubuge oke madina makwa nigatha thiere president. We have our deputy president. Ambaye tunasema aheshimiwe na akiheshimiwa hiyo mambo ingine itakuja ego kama kigathikana kama kiingiraga. Kwa hivyo mimi nawaomba muendelee kutuombea sisi viongozi haswa wa